wote watu wa Nairobi, wale wa ODM, na wale wa UDA, tuko kwa broad-based government. Tumekuja hapa, tukusherekee 73 years. Tunawapatia mapongezi. 73 years ni Mungu mwenyewe. Na vile uskofi umezungumza, haki umeshika roho yangu. Squeezy watu wa kanisa wamekuwa hawana hope wao wenyewe. Sasa kama watu wa kanisa wanakosa hope, sisi tutaenda wapi? Askofu umezungumza habari ya hope. Umezungumza habari ya vitu za serikali. Umezungumza habari ya chief. Umezungumza habari ya gender based violence. Umezungumza habari ya unity. Umesema lazima tuwe watu ambao tunaamini tutakuwa na hiyo uwezo ya kusurvive. Tusikose hope. Forward ever, backward never. Nimekusikiza vizuri na ninaomba watu wa kanisa wenyewe ambao wanalinda makanisa kila saa wanatishatisha rais wetu na wana prophesize vitu ambao si mazuri. Tunasema wao wapate hope. Kwa sababu Mungu wetu kweli anapenda Kenya. Mungu wetu kweli anapenda rais wetu. Mungu wetu kweli ameweka rais wetu na party leader wetu Raila pamoja ili Kenya iende mbele. Na tuwezi kuenda mbele bila amani. Iyo amani inatoka kwa Mungu. God is love. Na kama God is love, hataki nyumba ambayo kila saa inakuwa divided. Anataka tukae pamoja mstari kwanza. Your Excellency, what the governor has just spoken about, femicide. It's not a woman issue. Every time somebody is killed, women leaders are told, where are you? What are you doing? This is a national concern. You know, I saw your counterpart in South Africa actually remove bail completely. And I know it's a constitutional issue and it's a human rights issue, but sometimes we know the person